Nisikilize koni, nakwambia nimechoka, umeelewa? Nimekufumulia kwa kila kitu. Kwa nini unavuta bangi? Unavuta sigara, unavuta nini? Kila kitu. Kwa nini nakwambia toka kwangu? Toka kwangu koni. Nimechoka, nimekwambia toka kwangu. Binadamu tunamwambia. Hey, don't touch me. Koni, nimechoka. Toka kwangu. Koni, nimechoka kwa sababu haiwezekani na kununua. Usinishike. Siwezi kulirelax. Siwezi kulirelax koni. Umeelewa? Nimekufumulia mara ngapi? Kwani nimekuleta kulikuwa hivi? Mimi binadamu sijakamilika. Kwani nimeshakupendezesha? Kwani unajiona mwenyewe mjini bonge la bwana mwenyewe unakuwa kidogo, si ndio? Nisikilize. Nisikilize koni, umenielewa? Nimekuvumilia. Sawa, nimechoka. Nimechoka. Kwani hii ni nyumba yangu? Kwani hii ni na kila kitu changu? Nakuelewa, nakuelewa. Sikilize, usinishike. Usinishike, don't touch me koni. Umenielewa? Hebu sikiliza. Sawa. Nimekutoa wapi koni? Kumbuka nimekutoa wapi koni? Please. Eh? Aini ni nani? Aini ni nani? Ali shoot my foot. Ni nani? Don't talk that to Aini, please. Aini ni rafiki yangu. Rafiki yako nini? Koni, koni anajua kama una mahusiano? Koni anajua kama una mahusiano? Sasa, kwa nini nimekuka mipaka? Usiongee hivyo. Nitaongea koni kwa sababu nina maumivu koni, ninaumia, nimechanganywa kila kitu koni, eh? Naomba, naomba. Hebu fikiria koni, eh? Ninarudi hapa na vitu vingapi koni? Kwani ulikosa nini hapa? Calm down. Ulikosa nini koni? Calm down. Siwezi kutulia. Kwani unaondoka? Kwani ondoka kwa sababu nina masharti nayo, nina uamuzi wangu mimi. Siwezi, sitaki kukusamehe koni, sawa? Siwezi. Kwani toka. Kwani toka niliokuambia. Hapo utaondoka, hapa ni kwangu. Umenielewa? Mimi mwenyewe ndio nitajua nitakuweka nani, nitamrudisha nani. Kwani nimechoka, I'm tired. Subiri. Nimechoka. Jack. Jack. Umeamua mimi kunifanyia hivyo Jack. Nakwambia toka. Toka, toka, toka. Toka. Sikiliza, umenielewa? Hapa ni kwangu. Mimi ndio mwenye maamuzi. Yaani umefikia huko. Sikiliza koni, sawa? Kuanzia leo hii uione hiki ni kituo cha polisi. Kuanzia leo hii usije kwangu. Sikutaki tena koni. Sikutaki koni. Sikiliza. Wewe si ulikuwa unaishi na vizuri. Unaishi na mimi nini? Koni. Kwani umenichiti mara ngapi? Umenichiti mara ngapi? Wewe unanifukuza yote mara yako mwingine. Mimi nimekufukuza koni kwa sababu nimechoka na vituko vyako vya mulia. Uwezi ukanitupia vitu nje lakini. Nitakutupia. Naomba urudishe ndani. Siwezi kurudisha ndani. Naomba urudishe ndani. Siwezi kurudisha ndani kwa sababu nimechoka. Nipe miwani yangu na kuanzia leo hii nenda kwa ilini wako anayekuchanganya. Umenielewa? Nisikuone hapa kwangu. Sikutaki tena. Shike kwa usishike. Nitakushika, ondoka, nakwambia ondoka kwangu. Yeye nakwambiaje? Sikiliza. Kwa mara ya mwisho nakwambia, ukija kurudi kwenye nyumba yangu nitakuchia mwizi. Wewe umekuwa nani? Nimekuwa kwa sababu nina apartment nayo. Upo? Nakwambia utaondoka. Nimechoka. Endelea na maisha yako. Wewe ni mbwa. Toka. Nimeelewa, nishakulelea sana, nimeshakuwa sana. Hao wako kina ilini, hao wengine hawakutoshi watakulea wewe yako. Na mimi natupia zigo zangu hivi. Na Shimuri chokyota yatima hadeki iko wasi katai maskini hanuni kwa tajiri na kubari jari tayari kambari shida zani kuta shati iri nisende bari na tamani niwe smart tatizo sina salari mtana shati ndio mwiza na nitopeli sana hata bati fisani kajenga hoteli kwako Mungu Baba tambua shida zangu na nifanya niumbe silijui kosa langu Mungu sio mjomba omba utapata unachotaka momba songa umekaa na waza wapi utatoboa kila siku natafuta pazuri pa kutokea maisha ya mtaa life so hard ndo mara mimi maswaga dere sikati tamaa wana uza poda wana uza gada kona ya mtaa wanaendelea kukaba maisha yamejeng watu kibao inabidi kukazana uwache kujiuliza ya leo si jana Nani mwanangu mbona kinyonge kama hivyo mwanangu? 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 Mbona kinyonge kama hivyo
Oh, anasema kweli mchezi wangu hapo ndio ushapigwa chini tena. Vipi tena ndugu yangu, mbona unachekacheka kama hivi? Hayo mimi niliyajua tu, niliyajua tu. Unajua vipi? Kwa kila siku brother, mimi brother wewe utaanza kutakosana mtoto mzuri na mbaya mwenye pesa. Hayo mambo yetu, mambo yetu hayo. Mimi kwa maanisha ndio nitakashindia yangu. Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Ila huyu brother meni, kila siku mimi sinamwambia. Wewe mwanaume mwenzako, sasa mzima wa masnichi. Wewe oya, oya, unazingua. Tamaa mtaani hapa.
Mario, Hey yo mami, mini eat the daddy, cooking it the daddy, mini cook the mami. Hey yo mami. Mama let it down for anacheza sigiri shori anapenda kula pipi piga na mama piga acha kazi kwa nani wega miga tabangira wiki.
girl ina shine kama birthday girl. Remote in control ila digital. Vile navo shine kama Barbie girl. Nipira mami acha kuwa lazy girl. Don't matter, don't matter, don't matter. Baby step up, the best only follow me. Don't matter, don't matter. Nyota si fikra, fikra ni mtazamo wa kota, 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 heshimu ulicho kyota. Yatima hadeki iko wazi katai, maskini hanuni kwa tajiri na kubari. Jari, tayari, kampari, shida zani kuta shati iri, nisende bari. Natamani niwe smart, tatizo sina salari. Mtana shati ndio mwiza na nitaperi. Sina hata bati fisadi kajenga hoteli. Kwako Mungu Baba atambua shida zangu. Na nifanya ni umbe silijui kosa langu. Mungu sio mjiomba, omba utapata unachotaka. Momba songa, umekao na waza wapi utatoboa. Kila siku natafuta pazuri pa kutokea. Maisha ya mta, life so hard. Domara mima swaga dere sikati tamaa. Wana uza poda, wana uza gada. Kona ya mta, wanendelea kukaba. Maisha ya mechange, watu kibao, inabidi kukazana. Uwache kujiuliza ya leo sio ya jana. Watu kibao, inabidi kukazana. Uwache kujiuliza ya leo sio ya jana. Tunapiga magoti. Nyumbani za kutafutia vitu vingine usijali. Nimeelekea wapi? Achana navyo, nitakununulia vitu vingine. Vitu vyangu vya thamani bwana, mimi msela mnyamo hizi rafiki yangu wameniibia vitu vyangu. Vitu vyangu.
Inakuwaje sasa? Mimi pia nitakuambia kama hivi. It's fine, nitakunulia vitu vingine kwa ni vitu gani kwa kama. Wewe unajua thamani yake vitu vyangu, unajua thamani yake? Ndio bwana. Sikia, no, no. Ni shida. Siwezi kwenda na wewe sasa. Kwa nini? Siwezi kwenda hivi mimi na yeye tembea na mtoto mzuri kama hivi kweli. Eh, Jairo. Mimi tembea hivi. Nipe pesa. Itakuwa sawa. Kuna kiasi kidogo hapa nitakupatia. Nani itakutosha? Oh bwana, hizi hazitoshi bwana. Niongeze tena kitatu. Sasa kwa sababu sikuwa nawaza kama nitakuta. Wewe sio kukaa hapa. By the way, nashukuru bana. Yeah, we got it. Fresh a bit, we got it, got it. Sura yako kamuri. You baby who you. Una white wine do. Nimeguzi ya mzuri. Nina geto jipya sio poi. Naweka banana huondoi. If you wanna say mommy play boy. So fresh you can get to your toy. Shorty anabenda kula big big. Vigya like you're for how this big. Chola ilo zingo vigya dick kick. Wake up vigya tabakira wiki. Oh na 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 nina. Oh na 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 nina. Oh na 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 nina. Baby step up the dance floor, only follow me. Oh na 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 nina. Chola ilo zigo bigya dick kick.
Wake up me gata bakira wiki. Oh na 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 ni na. Oh na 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 ni ni na. Excuse me baby girl, sijaona kama we maishani. Una rangi nzuri girl, si unajua mganga huwa hajigangi. Ukitembea kama vile unakatika, umbo lako limejali na futika. Nipeleke unapotaka cha kusita, moyo wangu lipotua umeshafika. Bashangingi siwawezi, nata ulipo baby shanifanya crazy. Ishi na mimi kinye mwezi, imidata na we mtoto wa Kiafrika. Mimi na wewe sipendi vijembe. Shokari, shokari, eh. Mimi ma baby, mimi na ma baby. Shokari, shokari, eh. Mimi na wewe Please. Kijana.
Mfungue. Hi. Lisa. My lower town. Yes, Lisa. It's me. Unanionaje? Nachotaka uniambie kitu kimoja. Kifo au pesa zangu? Lisa. Ndio, Lisa. Wewe ndio unifanyia hivi kweli? Wewe umenifanyia nini? Malio. Nahitaji pesa zangu. Chagua kifo au pesa zangu kunipatia. Wewe uko unajidai mjanja wewe? Lisa, Lisa. Don't do that. Lisa, please. Lisa. Lisa. Don't do that, please. Lisa. Lisa. Do you see? Lisa, no. Don't do that, please. Don't do that, Lisa. Please. Please, Lisa. Mm-hmm. Usifanya hivyo. Hakika utajutia unachokifanya. Wow. Sasa hivi ndio unani please. Umeni cheat mara ngapi? Umeniibia. Unajua kucheza na mioyo ya watu, si ndio? Yaani ukaona kuni cheat haitoshi bado uniibie. Tunapiga magoti tunasema so God bless me. Ambaye mi mtoto mtaa nisa so kata tamaa. Kila siku maisha yangu mi nikana kabuela, nikina tamani nonikana kama kina la ndege mtini. Kila siku maisha yangu mi nikana kabuela, nikina tamani nonikana kama kina la ndege mtini. Anacheza sigiri, shori anapenda kula pipi. Figa la kiurefu wa hadithi, chola ilo zigo viga tiki. Wega minga tabakira wiki.
ina shine kama birthday girl. Remote na control ile digital. Vile na vo shine kama Barbie girl. Nipera mami acha kuwa lazy girl. Don't matter, don't matter, don't matter. Baby step up the dance floor, follow me. Don't matter.